السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك يا رب ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. صلوات ربي وسلامه عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. Watukufu wa Islam, karibuni sana katika vipindi vyetu vinavyozungumzia na kuangazia kwa marefu na mapana ibada ya haji. Vipindi hivi hasa ni vya taasisi yetu ya Raudha for Hajj and Umrah, lakini pia amma ni kwa Waislamu wote ambao wametia nia kwa ajili ya kuelekea kwenda kutekeleza ibada ima ya umra au ya haji. Kwa hiyo kwa wale wenye grupu yetu, wenye kufuatilia na waliojiandikisha katika taasisi yetu, hizi darsa ni kwa ajili yao huko kwenye group. Nia ni kuepesisha na kuwafanyia rehearsal ya mambo mengi ambayo kabla hawajenda huko watayakuta nadhariyan katika group yetu na katika mitandao, ili ipate kuwa sahali siku watakapokwenda kila kitu kione mbele yako kana kwamba umeshakifanya. Darsa hizi ni mufid sana, kwa sababu nimeshapata comment na mregesho kutoka kwa baadhi ya waumini ambao walikuwa hawajui chochote kuhusu ibada hii ya umra na hija, lakini baada ya kupata darsa zetu ibada hii imekuwa nyepesi sana kwao. Mwenyezi Mungu inshallah azidumishe darsa hizi na azifikishe kwa waumini na zifae na ziwe ni wajhillah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo inshallah leo tutaanza kwa mukaddima, na mukaddima huu utapelekea kuendelea kuitambulisha ibada ya hija na umra, na baadaye tutazizungumzia baadhi ya hikma zinazopatikana ndani ya ibada ya haji. Mukaddima wetu wa leo ni kuifahamisha tu kwamba ibada ya hija ni ibada muhimu mno. Ndio maana katika taasisi ambazo zinapeleka watu Maka kwa ajili ya ibada na umra, hili jambo huwa linazungumzwa kwa mapana na marefu. Kwanza tufahamu kwamba hii ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, kwa maana kwamba haukamiliki Uislamu wako kama hujaitekeleza ibada ya hija. Watu wanafikiria kwamba kwenda Maka kuhiji ni kwa utashi tu, labda umependa sasa hivi mimi niende Maka, unaenda. La, Mtume anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, buniya al-islamu ala 5. Uislamu umejengeka juu ya nguzo 5. Hizo nguzo 5 Mtume akazitaja zote, kwa maana kwamba Uislamu wako wote utaupata pale. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Hiyo nguzo ya kwanza ambayo sote takriban hiyo tunaiweza na tumeitekeleza, kwamba ushuhudie kwamba hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Hiyo alhamdulillah sote tumeitekeleza. Wa iqamis sala. Nguzo ya pili ni kuitekeleza na kuisimamisha ibada ya swala. Nayo hii kwa wengi alhamdulillah, nayo haihitaji mali wala haihitaji usafiri wa mbali wala wa majini wala wa angani wala wa bara wala pale popote wewe ukipata wakati wa kuswali sala. Inma ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran. Mtume anasema msikiti na tahara yote Mwenyezi Mungu amenifanyia wepesi. Fa ayyuma mu'minin, muislamu wote yule itakapomfika wakati wa sala akawa anatakiwa kuswali, akasikia adhan na time imeingia, basi ajue kwamba msikiti wake anao,
na tahara yake anayo. Hii ardhi kwangu imefanywa ndio msikiti na ndio tahara. Ju'ilat li almasjidu al-ardu masjidan wa tahura. Ainama adrakatka as-salah falaka masjiduka wa laka tahuruk. Wewe Muislamu fahamu kwamba popote utakapokuwepo, labda zile amakini ambazo zimetajwa katika fiqh kwamba hufai kuswali pale, samaja jalalani, vyooni au sehemu za najis, lakini pahala popote pengine unaswali. Kwa ibada ya au nguzo ya swala kwa wote tunaitekeleza, walillahi alhamdu, wengi tumeitekeleza. Kwa hiyo tayari hapo nguzo mbili zimekwenda vizuri kabisa katika ummati Muhammad. Nguzo ya tatu, kutoa zaka. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, iqami sala, ita'i zaka au ita'i zaka, kutoa zaka. Hii sasa ni nguzo ambayo sio ya kila mmoja, ni nguzo ambayo ni ya wale waliojahiliwa, wakawa zile sifa vigezo vya kutoa zaka vimewakuta, wao watatoa zaka. Na alhamdulillah kwa matajiri wetu wa Kiislamu wanajitahidi kutoa zaka. Hii sio nguzo ya kila mtu, ni nguzo hasa kwa wale ambao vigezo vimekamilika, wenye kumiliki mali iliyozungukiwa na mwaka, labda katika amwali zile za tijara ambayo imefika nisab, yani kiwango, na ikawa ni milki yake. Mambo kama hayo tena unayapata katika vitabu vya fiqh. Na ni Muislamu yoyote ambaye ana mali au anafanya biashara au ana mifugo kama mbuzi na ngamia na kuendelea, au katika vile vigawanyo vyote vya zaka katika mali iliyotajwa kwamba hii inatakiwa kutolewa zaka, ni wajibu wako wewe Muislamu ukimiliki usome namna gani ya kuitolea zaka mali yako. Kama ni mfanya biashara, uwe unajua unatoaje zaka. Unafuga, unajua unatoaje zaka. Unalima, unajua unatoa vipi zaka. Ni muhimu sana ala haddil adna au al-aqsa au al-mutawassit, uwe unafahamu nini kinatakiwa katika mali zako. Iqami as-salah, ita'i zaka. Ya nne inakuja saumu Ramadhan. Nayo hii kwa wengi tunaweza kuitekeleza na tunatekeleza. Kwa hiyo ukianzia hizi 4 au ukianzia 1 mpaka 4, wewe bado Uislamu wako haujakamilika moja kwa moja. Kama una uwezo wa kwenda hija na hujenda kuhiji, bado kuna nguzo moja inapungua, nguzo ya haji. Kwa hiyo ibada ya nguzo ya hija ni nguzo ya 5 katika nguzo zenye kukamilisha Uislamu wako. Na Allah anasema walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ni wajibu wako wewe kwenda kuitembelea ziara ya kiibada nyumba hiyo ya Al-Kaaba kwa ajili ya kuitekeleza amri ya Allah, lakini kwa wale wenye uwezo. Na uwezo ni nini? Ni kumiliki tiketi ya kwenda na kurudi, kumiliki masarifu yote yanayofungamana na ibada hii ya hija, ambayo tumekutangazia katika grupu yetu kwamba toa dola 6,300 tu utakuwa umeweza kwenda Maka, na hapo utakuwa umemiliki ibada zote zinazotakiwa katika nguzo tulizozitaja, umezitekeleza na umekuwa mu'minun kamil. Ibada hii ni muhimu sana. Kwa ajili hiyo basi leo tunakutaarifisheni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyote ambao mmetiania amekwisha kuiteni nanyi mmeitikia, na mtakwenda kutekeleza ibada hii kwa wepesi kabisa. Mimi pamoja na timu yangu, ndugu Hassan Kweka, ndugu Muhammad Kibabu na ndugu Rajab Jembe na kijana wetu Adil na ukhti wetu kule, sote tuko pamoja kwa ajili ya kuwatumikia Waislamu, hasa waliojiandikisha katika grupu yetu ya haji. Tutakwenda sambamba kwa ajili ya kuitekeleza kwa vitendo mwaka huu wa 2026, ili twende tukaitekeleza ibada hii, nguzo hii ya 5, ambayo kila siku na kariri kwamba ni nguzo pekee ilizozibeba nguzo zote za Uislamu. Nguzo ya hija imebeba shahada, na ni pale unaposema labbaik Allahumma labbaik la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kila saa wewe maneno haya yatakuwa ulimi haukauki, unayatamka mara kwa mara. Ndio shahada yenyewe hiyo.
Na pia katika ibada ya hija kuna swala. Ukienda pale Maka utaswali, ukienda zako Muzdalifa, Mina, Arafat utaswali. Kwa hiyo ndani ya ibada ya hija kuna swala. Kwa hiyo ibada au nguzo ya tauhid na nguzo ya swala imekusanywa katika nguzo ya haji. Lakini pia kuna kufunga ndani ya ibada ya hija. Ndio unaona penalty ambazo utatajiwa katika ibada ya hija. Tuambia siyam 3 ayyam, siyam 7 ayyam, siyam 6, siyam kwa wale ambao watakosa fidia, watanyoa, watakata kucha au watatia manukato nini, kuna option unapewa, toa fidia, kuchinja au funga. Kwa hiyo funga nayo pia imo ndani ya ibada ya hija. Ndani ya ibada ya hija kuna zaka. Zaka ni ile masarufu ambayo unayatoa, sadaqa, na zaka ndio inaitwa sadaqa. Anasema watakao kujia waambie watoe sadaqa, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Imeitwa zaka sadaqa. Tutahhiruhum, unawatahirisha nayo, wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kwa hiyo ndani ya ibada ya hija kuna zaka. Ndani ya ibada ya hija kuna hija, na ndo na hiji. Kwa hiyo nguzo kubwa kabisa ambayo imemiliki nguzo zote 5 za Uislamu, ndani yake unaenda kuitekeleza wewe Muislamu. Na pia unatakiwa uchunge sana, kwa sababu sasa hivi dola 6,000 ni pesa nyingi kwa mtu mwenye maisha ya kati na kati. Kwa hiyo usikubali pesa zako hizi zikapotea bure na ukawa hujui na kwenda kufanya nini. Lazima uhudhurie semina, usikilize mashekhe na ulama, ujue kwamba unakwenda Maka lengo ni nini. Kwa sababu moja katika vigezo muhimu sana vya safari ya hija ni ikhtiyaru rifqa, ni kuchagua unaoandamana nao kwa ajili ya safari yako. Uandamane na watu wenye kujua, kufahamu, ukiuliza unapata jawabu kafi shafi. Kuandamana na rifqa saliha, watakao kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuandamana na rifqa saliha itakayokutanabahisha na kukubutua na kukufanya usiwe mvivu katika kukuambia mambo ya kheri, na ukawa una hamu ya kutekeleza kila unachoambia. Kwa sababu unapokwenda na watu hawana himma, hawana morali, hawana bidii katika ibada yoyote, na wewe utakuwa vile vile. Lakini unatakiwa katika ibada hii usiache kitu chochote muhimu ila umekitekeleza. Kwa sababu ibada ya swala peke yake Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sala katika Masjid al-Haram bi100,000 sala, yani unalipwa 100,000. Au ukitaka wewe uwe sawa sawa na mtu aliyesali sala moja pale Maka, uzisali sala zako huku 100,000, ndio utakuwa sawa sawa na yeye aliyosali sala moja. Sasa ukizikosa khairi kama hizi, unakwenda unarudi bila ya kujua umuhimu haya mambo, utakuwa umekwenda na umerudi bila ya kutambua kitu muhimu cha kutekelezwa. Na ndio maana unaambiwa faqidu shay'in au al-insanu aduwwu lima yajhaluhu, yani mwanadamu huwa ni adui kwa kile asichokijua. Maadamu kitu ukijui unakipiga vita, hukipi umuhimu wake. Kwa hiyo tunakutolea hizi darsa mapema ujue umuhimu wa ibada ya hija. Inshallah jiandae, tutakuja kukuelezea baadhi ya hikma za hija na umra ni kitu gani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.